Wachezaji wanajibu watu kwa vitendo. Kwa hiyo Joshua Mutale Budo SGR ya Tanzania, yani hamna Afrika Mashariki. Kwa hiyo anajibu kwa vitendo namna gani ambavyo mpira unavyochezwa, lakini pia mkataba ambaye amepewa Simba ulikuwa ni mrefu, kwa hiyo lazima anaweza akaja kwenye timu asiperform mapema, lakini kiwango chake tunakiona. Sasa hizi tunamfananisha na Lionel Messi akiwa uwanjani. Wewe mwenyewe unaona kibisa wala Mutale katikati unamkuta Mkwala. Yani ndio anakuja kufa goli 20 hapa, na ndio maana watu wana haki ya kukimbiza timu. Yani ndio maana halisi sasa ya kukimbiza timu. Baada ya kumuona SGR karudi kwenye ubora wake, wanatangaza hawachezi, na sisi tunaomba asicheze tu, kwa sababu huu ndio wakati wao wa kucheza na sisi. Kuna wakati sisi tutacheza nao. Mimi naamini karudi kwenye kiwango bora kile ambacho tulikuwa tunamuona nacho pale alipokuwa Zambia, na ndio kile ambacho tunakiona. Yani ile goli ambalo limefungwa leo, goli la kwanza, unaweza kujiuliza hizi pasi zimepigwa pasi la 3 au pasi 2 tu, lakini mwenyewe unaona namna gani anatoa pasi, anahitaji mchezo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tulikuwa tunamtumainia sisi kama mashabiki wa Simba. Kwa wale wote ambao walikuwa wanamsema anakwenda kuwajibu kwa mchezo, tunaona mchanga unamwagika. Yani huu mchanga ukimwagika, na ndipo mchezaji atakavyorudi kwenye ubora wake. Mimi naamini msimu huu viongozi wa Simba wana kazi kubwa kabisa kuelekea kwenye msimu ujao, kwa sababu hatujui nani aondoke nani abaki, kwa sababu kila namba imejitosheleza. Yani tunajiuliza tumwache nani? Yani ile swali tunajiuliza mpaka leo. Ina maana wao watatuambia kwamba kuna mchezaji bora zaidi ya hawa, au wao wanatufanya kama inawezekana tusisajili. Umenielewa? Kwa sababu tukisajili watu hawatakuja tena uwanjani, kwa sababu piga pale ukiongeza tu mchezaji mmoja kama ile namba 10 wetu ambaye yuko kwenye timu maskini, yani timu tajiri nje ya uwanja, ndani ya uwanja ni timu maskini. Umenielewa? Yeye tukimchukua tukimleta hapa, wewe unafikiri itakuwaje? Kwa mimi naamini kikosi cha Simba msimu kiko bora na watu wana haki kutembea. Na hii imejidhihirisha wazi kuwa Simba tuna haki ya kuwa wana finali wa CAF Federation Cup msimu huu na wala sio msimu mwingine, kwa sababu tuna ubora ule ambao unaonekana na kila mmoja anaona namna wachezaji wetu wanavyo performance. Kila mchezaji unavyozidi kumsema ndipo anapozidi kuongeza nini? Kiwango. Tumemsema sana Mutale. Mimi naamini sasa hizi hata ukienda kwa nyumbani kwako unalala na viatu unaona kabisa hii SGR kweli na imepatikana. Na hata SGR mwanzo nilipokuja kwenye majaribio haikuwa bora zaidi, lakini sasa hizi watu wanavyoitumia wanatamani. Tumemwona rais wa Msumbiji kaitumia SGR. Sasa SGR yule ambaye ametumiwa na rais wa Msumbiji, huyu atakwenda kutumiwa na RC Bekane. Yani Bekane ndo ataenda kumtumia SGR zile 1-2 zile. Pale yani pale siku hiyo atakwenda kuonekana Messi katika uwanja, na sisi kama finali itakuwa Mohamed wa 5. Kama itapigwa Mohamed wa 5, watu watakwenda kulia kama alivyolizwa Wydad. SGR wakati wanatakata, kwa sababu hiyo yani hii timu ukija kuiangalia tu mwenyewe lazima upate furaha, kwa sababu stani tunavyoiona ambao tuko mabandani na ambao wako wanapoangalia mpira uwanjani, wewe mwenyewe unakaa na fly kabisa. Yani unaagiza na kinywaji chako baridi umelala unaangalia Simba. Yani Simba inatupa raha sana msimu. Mimi naamini kama hatujafanywa figisu ya aina yoyote hapa ndani, yani msimu parade yetu inakwenda kuanzia Ethiopia kama ndoto yetu ilivyotimia. Tuliahidi parade inaanzia Ethiopia, na hapa tutakwenda kuanzia parade Ethiopia, kwa sababu mechi ya kwanza tutakwenda kucheza Morocco. Lakini pia kombe letu lazima tulipeleke sehemu mbili ambazo sisi tunaamini itakuwa sehemu bora. Kwa hiyo kama wao walipeleka ukufu pale Ikulu, sisi tupeleke ukufu, sisi tunapeleka kombe. Na kwa mara ya kwanza watoto wa 2000 waje walishuhudie kombe tarehe 25 Benjamin Mkapa, na wao tutawapa siti uwanja wa Uhuru. Waje na jezi zao. Usipokuja na jezi ukijita wewe Yanga tukupi siti. Uje na jezi uwanja wa Uhuru upo. Kombe litapita pale, litakwenda Benjamin Mkapa. Tutamuomba rais wa CAF kwamba bwana, kuna watu kombe hawajawahi kuliona tangia wazaliwa alisi kwa kuja kuliona. Kazi hizo zitafanywa nani? Na SGR Mutale, SGR Mutale, Messi. Yani lazima umalize neno Messi, kwa sababu zile 1-2 minizani kwa miaka ya usoni hamna mbali kwa anaweza kupiga. Ni vizazi vyote vilivyopita, yeye peke yake ndiye alikuwa anaweza kupiga mpira huo. Yani binadamu anakuambia hakuna upolo mgumu kama wa ugali wa muhogo. Tena ugali wa muhogo wenyewe kiwe na kisamvu, afu ndio ukuta upolo wake asubuhi, na ndio upolo ambao sisi tumekutana nao. Kwamba tumekutana na upolo mgumu lakini wote umeliwa. Mradi koli inahitaji kupita, basi tumepitisha. Kati ya miongoni mwa vipolo vigumu, hivi vilikuwa vipolo vigumu, lakini sisi tumevifanya kuwa rahisi na tumepata ushindi. Na tulisema kuwa kwamba katika mechi hizi ambazo zimesalia tutakuja kupata ushindi uliokuwa bora, na tuliwaahidi. Bahati mzuri leo hatujataka kushinda goli nyingi kwa sababu ya mchezaji yani ya timu ile ambayo tumecheza nayo haikudhaminiwa na ile timu. Umenielewa? Haikudhaminiwa na ile nini? Ile timu, ndio maana tumetoa dosi kama baba mwenye uwanja. Yani tulikuwa tuna uwezo wa kupiga hata goli 8, tumempa dosi kutokana na tunamheshimu baba uwanja KMC. Asingekuwa baba uwanja, ile dosi sisi tungetoa kwa ufupi. Unanielewa? Tungetoa kwa
zaidi ya pale tusingetoa kwa ufupi, kwa sababu sisi tunaamini kikosi chetu bora kuliko wao. Lakini pia mimi nataka niwape omwe kidogo tu waandishi wa habari, muende mkaseme hii, lazima museme na isemwe. Tunataka tujitathmini kati ya uongozi wa TFF na taasisi yake kama TFF akituongoza sisi wote, na taasisi ya Yanga kiongozi gani anaongoza kubolonga, mkahesabu matukio. Tukio la kwanza la TFF ambalo anatukana muda wote na kuahirisha dabi, tuwaulize Yanga matukio yao. Mimi nataka niwahesabie tu kwa kukumbusha machache, mengine mtaenda kutathmini nyinyi. Tukio la kwanza ambalo siku za usoni msimu huu, Yusufu Kagoma walitembea na mkataba wa Yusufu Kagoma nchi mzima, na mashabiki wao waliamini mchezaji Yusufu Kagoma ni wa kwao, wakaonekana wao wana maana, ili mimi nawapa waende wakasome. Lakini pia huyo viongozi wao waliwaahidi watawajengea uwanja Jangwani, walisema patakuwa Santiago Bernabeu, lakini sasa hizi pameendelea watu wanalia vyura tokea siku pale, tukipita tunasikia analia baada ya kulia uwanja. Iko kitu ndio kajifunza. Lakini pia kesi ya mzee Magoma wameenda wamefeli, umenielewa? Magoma alikuwa anastahili kuchukua timu ungwana wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano Tanzania, ndicho unafanya wale mpaka leo wabaki, lakini Magoma alishachukua timu na ile kesi alishashinda. Kesi namba 3 tumeona hapa ambao wamepeleka kasi, waende wakaulize uongozi wao, walikuwa hawajui shauri lolote wanalopeleka kasi lazima lianzie TFF, umenielewa? Hivi vitu ajiulize, wasiende kwa tu vyambe nkumbe atucheze. Lakini pia ni fedhea na aibu kwenda kukusanya wazee wa mjini, wazee wa vigunge vya kahawa ambao hata waeleweke hawana faida kwenye mpira wetu. Wao walishindwa kuongoza mpira huu. Karia ameuweza kuongoza mpira huu mpaka sasa hivi tunavyozungumzia. Tupo AFCON, timu ya wanawake kombe la dunia, timu nyingi tunaziona, Simba finali, Yanga finali, vitu ambavyo hatukuwahi kuvipata ndani ya miaka 80 nyuma au tangia karine hii zaliwe. Hivi vitu vilikuwa hamna, Karia yeye kaviweza. Kwa hiyo watumie nguvu kubwa kumchafua Karia, na wakati kiongozi wao anaficha madudu yake kwenye madaraka yake, na ni kiongozi dhaifu kuliko viongozi wote ambao amewahi kupita Yanga. Lakini pia ile finali yao wasingecheza kama isingekuwa rais wale Karia, kama walicheza miaka 80 walicheza finali. Kwa haya ni maswali ya msingi, waende wakajiulize kabla hawajamuunga mkono. Lakini pia mwezao anajitetea kwa sababu aliambiwa ukipeleka timu uwanjani utaenda na wanao. Kwa hiyo anatetea ugali wake na watu wanatetea Karia aendelee kubaki madarakani, na tunawaambia kabisa ikitokea bodi ya ligi wamejiuzuru, Simba hatutacheza mechi hata moja ya ligi mpaka bodi ya ligi, kwa sababu bodi ya ligi wao wamepata manufaa miaka 3 mfululizo hajachukua makombe. Sisi tumechukua makombe. Kama bodi ya Simba unachuaje wewe kombe? Na maana wao haumi ndani. Kwa bodi ya Karia na uongozi wake uko vizuri kupitia bodi yake, na ndio maana timu za Tanzania tumepata mafanikio kwa kuona na wala sio kwa kusimuliwa na mtu. Hamna mtu aliyolala hapa. Tunaona kabisa wenye finali, tunaona makombe namna yanavyochukuliwa, namna gani mchezo unavyokwenda, Azam kaweka mzigo vizuri. Kwa mimi nilikuwa naona hili kitu kingekuwa kinafanyaje? Kinakwenda kukaa nini? Kinakwenda kukaa kwenye ukilia wake. Kwa hiyo tusifike wakati tusiende kumharibu mtu. Kabla hatujamharibu, nyinyi mashabiki wa Yanga muulizeni bosi wenu uwanja wenu uko wapi? Vipi kuhusu